kabla niende nilikuwa nimepatana na mwanaume. Sasa huyu mwanaume nilikuwa nimemaliza tu miezi 5 na yeye. Na nilipoenda huko siku hiyo tu ndo nitoke, alinitumia tu success. Ngoja tupeleke polepole Rose. Uko Italy ukapokea kadi. Nilipoifunua tu hivi, kuisoma, kuifunga nilikuwa kwa mdozi. Kwani ilikuwa imeandikwa nini? Sijui. Hata huwa nashindwa ilikuwa aje. Lakini sasa sipada hapo nikapagawa. Sasa si kazi, ni nyumbani. Kisha nikazaa watoto wengine 2. Nikiwa na mimba ya huyu mtoto wake wa pili, nikienda clinic nikatestiwa HIV positive. Na hapo sasa ndio kitumbua kiliingia mchanga tena. Huyu mwanaume hakunitaka tena. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. We are coming to you from Kakamega County, a place called Tarbo. Our guest today, Rose, will share with us her experiences here in Kenya, in Italy, as well as the experiences she has had in her marriages. My name is Kingori Wangeshi. Let's listen in. Majina yangu ni Rose Akola. Hii ni Kakamega County, Lugari Sub-County. Tulipata ujumbe kutoka kwa one of your children. Akatueleza yale ambayo unapitia, lakini pia alitupea historia mrembo kidogo yako. Tueleze, tuanzie tu hapo, kulifanyika nini, lakini kabla uende Italy, maisha kidogo ya hapo awali, before uende Italy kulikuwaje? Nilikuwa ndani ya ndoa, hiyo ndoa ikavunjika. Sasa nilipokuja nyumbani hapa, umaskini. Singemudu hata sabuni ya kufulia watoto. Sasa nikaamua niachie mama watoto, niende nitafute kazi. Na nikaelekea kwa tauni moja nilikuwa nimeijua hapo awali, Kabarnet. Naam. Hiyo ndoa ilikuwa ya miaka mingapi na ulikuwa na watoto wangapi? Miaka 7, watoto 2 wasichana. Hapo ndio ulipopatana na Waitaliano huko Kabarnet? Naam. Nilienda nikafanya biashara kidogo, nikafanya kazi ya nyumba. Baada ya kazi ya nyumba nikapata pesa kidogo, nikaanza biashara zangu. Nikiwa huko, hii kampuni ikakuja huko Kabarnet. Ilikuwa inaitwa Kiridam. So watu wakaanza kuingia na walikuwa wanahitaji makaratasi. Sikuwa na karatasi. Wakachukua wale wa makaratasi, lakini mwishowe wakataka msaidizi wa nyumba. Hapo ndipo nikapatana na hao. Kazi ilikuwa namna gani? Tueleze zaidi kuhusu hiyo kazi. Kazi yangu ilikuwa upishi. Walinifunza upishi wao. Sasa mimi nilikuwa nafanyia mtoto wa mkubwa kabisa, engineer mwenye kazi. Nilikuwa nikifanyia kijana yake kazi ya nyumba, nampikia lunch. Alafu namuandalia kila kitu, nafua na mop, kazi zote za nyumba. Sasa huyu alikula chakula chetu cha Kenya. Alipenda nduma. Alikula chakula chote, nilikuwa nampikia chakula chote, viazi tamu, nduma na ile chakula ya Kikuyu inaitwaje? Mukimo. Nilikuwa namchanganyia hizo zote nampikia, kisha nyama, hizi steaks, na pia nampikia sasa hizo makaroni zao. Ilifikaje kwamba Rose Akola ataenda Italy, na ulienda wapi, na hiyo safari ilikuwa namna gani? Sasa wakati huo kulikuwa na Kenya, kulitakikana multipartism. Sasa yule kiongozi alikuwa wakati huo alikuwa kidogo haruhusi hiyo. Sasa World Bank ikawa inakataa kupeana misaada Kenya. Sasa kazi ikapunguka. Kazi ilipopunguka, huyu kijana mdozi nilikuwa namsaidia kazi akaniuliza, Rose, do you wish to go to Italy? Nikamuuliza, inawezekana? Akaniambia, why not? Akaniambia, ngoja niulize mamangu. Hivyo tu. Sasa siku hiyo akiniuliza, kesho yake akaniambia, Rose, I'll reply you. Kesho yake akaja akaniambia, you are going Italy. Nikatetemeka. Jumi nilijua watu wenye upanda ndege ni watu wa sura nzuri. Sasa nikamuuliza, inawezekana mimi niende? Akasema utaenda. Sasa kule Italy walipokubali, mikakati ikaanza. Ikawa sasa nitolewe hapo, kutafutwe msichana mwingine wa kungoja huyu kijana wa mdozi hapo, mimi niende Nairobi. Nikaenda kwa
head office yao Nairobi, penye head office ilikuwa Dennis Pritt Road hapo karibu na State House. Kisha process ya passport ikaanza, na in 2 weeks time passport ilikuwa imetoka. Passport kitoka hivi, air ticket imetumwa, nitakana nikuwe naenda. Hivyo tu ndo nilienda. Wakati ulipanda ndege, ni hisia gani zilikuwa zinakujia kwa fikra zako, na mlipo land kule Italy ilikuwaje? Mwanzo ukipanda ndege haupandi tu. Unapoingia wanakuuliza kwanza utakalia wapi. Hey, mimi na ujasiri wangu mimi nikasema mimi nataka kukalia kwa dirisha. Si mimi nikakaa kwa dirisha ili nione chini. Ndege ilipopaa nikaona chini. Hey, ilibidi nijiachilie. Juu nilikuwa najaribu kuimagine sasa hii ndege ikianguka si nitakufa. Lakini nikiona tulienda na Airbus. Nikaangalia viti ni vingi, watu ni wengi, kwani mimi ni nani? Sasa si nikajipa moyo, ndege ikapaa. Na ukiwa huko kwa ndege ni starehe, kuna viti kama hizi, ziko na earphones. Sasa siku una operate tu hapa kwa arm, na pale kuna video, inawaambia kila mileage mkienda, zinapunguka, zikienda hivyo, zikaenda. Ukaland Italy, ukaambiwa sasa hapa ndio utakuwa unafanya kazi kuanzia sasa. Hiyo experience ilikuwa namna gani? Nikaenda, nilikuwa kwanza nimengojwa huko kwa airport. Na nikwambie ndege ina land aje? Ikiamka inuka na vishindo hivi kama imeenda hivi sharp. Lakini ikiland ni kama ukipanda lift. Inashuka inaenda. Hivyo tu utajikuta chini. Nikashuka. Nilikuwa nimeelezwa juu hakukuwa simu wakati huo. Hakukuwa hizi simu. Nimeambiwa tu ukishuka ingia hivi, kuja toka nje, tuko huko tumekungoja. Nikaenda hapo, wameningoja na gari, nikaingia, tukaenda mpaka penye nitakana niwe. Kazi ambayo ulienda kufanya kule ilikuwa namna gani? Na kwanza ulikuwa unajua Kiitaliano, ulikuwa unajua hii lugha? Kiitaliano sikukijua. Na huko Italy hakuna mzungu. Wazungu wenye wanajua kizungu ni wachache sana. Lugha yenye ilikuwa huko ni Frenchese. Na mimi sikukijua. Sasa ukifika wanakukaribisha vizuri juu wanajua hautaelewa. Wanakupa redio, wanakupa vitabu, wanakupa televisheni. Kisha sasa unajua mimi nikienda nilikaa kivyangu, sikukula na hao. Sasa ilibidi waniwekee chini rekodi ya majina ya kila sukari inaitwa hivi, chumvi inaitwa, kila kitu cha jikoni nikaandikiwa. Sasa nilikuwa tu salama. Kazi ilikuwa ya aina gani? Ulifurahia ama kulikuwaje? Sasa nikitoka Kenya nilikuwa nikifanya kazi ya upishi, lakini nilipofika huko nilifanya kazi ndani ya ofisi. Kazi yangu ilikuwa kuhuvu, mahali pa kuhuvu na huvu, pa kupanguza, pa kumop na mop, napanguza pia hizi computers, nazoa uchafu, pia nafanya kazi ya nje. Na unajua wazungu na maumbwa, starehe yao ni maumbwa. Na hawa maumbwa wanakaa tu kwa compound hivyo, wakiangusha kakasi zao hivyo. Sasa hiyo ni baadhi ya kazi. Lazima uweke usafi. By kakasi unamaanisha uchafu ya mbwa? Uchafu wa mbwa ndio. Zinaitwa hivyo kwa Kiitaliano kakasi. Utatufunza Kiitaliano kabla tuondoke, sivyo? Kidogo. Malipo ilikuwa namna gani? Ulikuwa unaweka pesa zako huko ama ulikuwa unatuma hapa Kenya? Kulikuwaje? Naam. Sasa huko nikienda sikujua chochote. Nikaambiwa hizo miaka za nilienda 1998. Wasichana wa kazi huko maids walikuwa wanalipa 1 million lire. Pesa za huko mwanzo zilikuwa lire, hazikuwa euro. Euro imekuja 2000. Na huko kazi ilikuwa namna gani? Malipo ilikuwaje? Ulifurahia? Kulikuwaje? Kazi ilikuwa nzuri. Tena kazi ilikuwa rahisi juu hufuatiliwi. Wewe mwenyewe unajua kazi yako. Umejua masaa ya kuingia, umejua masaa za kubreak. Hakuna mtu anakufuata. Kisha malipo yalikuwa mazuri. Juu wakati huo miaka ya 1998 kulipwa 28,000 Kenya shillings, haikuwa pesa kidogo. Lakini labda jinsi ya kutumia ndio ilikuwa shida. Ulikuwa unaitumia namna gani hiyo mshahara yako?
Mshahara nilikuwa nawekewa katika, sasa hiyo 28 silikuwa nawekewa nusu yake ambayo ni 14. Napewa hii 14. Alafu hii mimi nabaki na 7, natumia huku mama 7. Alikuwa sasa na hao watoto wengine 8 wote. Tulikuwa tumetoka wawili tu. Alikuwa na hao wengine 8 wote plus hao wangu wawili. Tena hesabu ikawa tu iko pale. Kwenu mmezaliwa mkiwa ngapi? Kwetu tuko 10, watoto 10. Wavulana 3, wasichana 7. Experience yako ya kuwa nchi ya kigeni, nchi ambayo imeendelea kidogo, uliona mambo namna gani? Tofauti ya life ya huko na hapa yenye ulikuwa umezoea hapa Kenya ilikuwa gani? Mimi huko niliona maisha ilikuwa rahisi. Maisha ilikuwa rahisi. Maisha tu ni freedom. Hakukuwa na restrictness, sikuona. Nilikuwa vizuri tu. Weather? Weather ndio shida. Kuna weather mbili tu, winter na summer. Sasa hata sasa afadhali winter juu utawasha mpaka hii moto wa kuni. Lakini summer kuna waka moto mpaka zile nyumba ziko underground. Naam. Wewe hauku ume-experience kitu kama hicho hapa Kenya? Hata ikija Afrika tutakufa. Hiyo baridi na hiyo joto sioni. Na hakuna mtu alikuwa amekutayarishia kuhusu hiyo weather? Hakuna mtu alinitayarisha juu nikifly nilienda sasa kama walisema niende mwanzo wa sama. Sama ilikuwa inaanzanga kitu kama Mei hivi. Sasa nilienda kama bado kuna kuja sasa kajoto kameanza kufika. Na experience ya vitu zingine, maybe barabara, matumizi ya magari, buses, si kama Kenya, ni kweli? Si kuruhusiwa kutoka. Juu sasa si unajua visa yangu ilisoma 3 months. Na sheria ya huko, ukipatikana una roam, utashikwa na askari waliitwa kabinieri. Utashikwa, umerudishwa kwa ndege nyumbani. Hasa nilizunguka tu kwa duka, kwa nyumba. Lakini siku moja, nikasikia lazima nitoke. Nikaenda mpaka Vatican City. Nilienda Vatican City. Nikaenda kwa kanisa, St. Peter's Arcade. Huko ndo nilikuwa naenda siku za kupumzika, nilikuwa naenda huko. Nikidhuru pia kuna zilikuwa zinaitwaje, kuna status zingine pia zilikuwa huko, unaenda unaona vile kulikuwa na mjengo huko penye walikuwa na assassinate ma slaves, unaona hizo zote, mito nini, nilikuwa natembea. Ulijionea makuu huko, sio? Naam. Ulikaa kwa muda gani Italy na ukarudi Kenya? Nilikaa mwaka mmoja. Naam. Nini kilisababisha wewe kurudi? Ni visa ili expire, status ama namna gani? Sielewi juu. Kabla niende nilikuwa nimepatana na mwanaume. Sasa huyu mwanaume nilikuwa nimemaliza tu miezi 5 na yeye. Na nilipoenda huko siku hiyo tu ndo nitoke, alinitumia tu success. Hivyo tu. Nikisoma tu hiyo success nikiweka chini hivi, nilikuwa nimefika kwa mdozi. Naenda nyumbani. Kaniambia it's okay. Hivyo tu. Ngoja tupeleke polepole Rose. Uko Italy, ukapokea kadi. Kadi success. Niko Italy nikapokea kadi ya success. Nilipoifunua tu hivi, kuisoma, kuifunga nilikuwa kwa mdozi. Kwani ilikuwa imeandikwa nini? Sijui. Hata huwa nashindwa ilikuwa aje. Ilikuwa tu success, mimi nikifunua tu hivi. Lakini sasa sipada hapo nikapagawa. Sasa si kazi, ni nyumbani. Na ukaambia mdosi unataka kurudi Kenya? Na nikaambia mdosi nataka kurudi Kenya. Akaniambia it's okay. Sasa tutakufanyia mambo yako, tukufanyie party, tukupangie, tukubukie airport, tukubukie siku yako ya kuenda, alafu uende. Na hivyo ndio ilikuwa. Hakupingana na mimi. Ukarudi Kenya. What happened? Nikarudi Kenya, nikatafutana na huyo mwanaume tena. Nilipofika, tukachukuana. Tukapelekana kwao huko. Sasa nikawa niko kwa ndoa mpya. Lakini sikujua huyu mwanaume alikuwa ananitumia. Juu sikuwa ishi na yeye. Tulipatana mimi nikifanyia ma engineers na alikuwa anafanyia contract. Sikuwa ijua tabia yake. Kumbe aliniadaa tu hivyo. Naam. Tueleze zaidi, manake hapa inakaa kuna jambo ambalo ni fiche. Hii card ilikuwa ya mapenzi ama ilikuwa kadi ya aina gani ambayo alikutumia huko Italy? Alinitumia tu hii success.
Hii card, si kuna hizi kadi za kuishia mtu labda mitihani. Ilikuwa tu kadi kama hiyo. Sijui ilikuwa ya mapenzi nafikiri. Akanitumia. Nikifunua hivi nikisoma, nikifunga hivi nilikuwa kwa mdosi. Na courage sana, naenda nyumbani. Haya, umekuja Kenya, mmepatana, mliingia kwa ndoa. Tuliingia kwa ndoa, akanibebanisha kwao Bungoma. Sasa nilipofika Bungoma, na unajua tulipatana kwa contract. Na nikiwa huko kazini nilijua contract kulikuwa na ufisadi. Lazima si unatoa kitu kidogo ndio unapata kazi. Ngoja kidogo. Huyu mwanaume mlipatana naye Italy ama ilikuwa ni hapa Kenya kabla uende Italy? Kenya Kiridam. Kabla uende Italy. Aha. Niko tu mbichi mgeni, lakini ananiambia hapa nimepata kazi Solomirio. Na yule mtu ananitafutia kazi, anataka kitu kidogo. Sasa ikawa tu hivyo. Akikuja anataka pesa, aenda apeane huko, ahongane huko. Mimi nikajua si akipata kazi tumepona. Haikuwa kazi. Hata hakuwa anaenda mbali. Hivyo tu ndiye alinihuvu. Ni nini kiliendelea? Ukisema anakujia pesa, what exactly was happening kati yako na yeye? Nilikuja kuambiwa alikuwa na mwanamke huko. Sasa alikuwa anachukua tu hizi pesa, akiniadaa anaenda kununua kazi kwa kampuni, wanaenda kuloji. Watakula hizo pesa, amnunulie mavazi, zikiisha anarudi. Hata nilipochoka nikaweka hii pesa yangu kwa account ya Post Bank. Lakini atakuja tu. Sasa ilikuwa tunatoa hiyo pesa, ukirudi huko anakuambia ukirudi kabla ijamachua watakupenalize. Lakini hakushtuka na hilo, akasema hata wacha kupenalize tu, si mimi naenda kutafuta pesa. Hivyo tu ndiye aliniadaa. Mpaka akafika kwa shilingi ya mwisho. Ulikuwa unampa kwa sababu unampenda na anaenda kutafuta kazi ama ulikuwa na moyo wa kutoa ama kulikuwaje? Nilikuwa na moyo wa kumpa juu nilijua akipata kazi hizi zangu zitarudi tu. Sikuwa na roho mbaya na yeye, lakini kumbe aliniadaa tu. Hapa Rose, tunaongelea kuhusu savings zako zenye ulitoka nazo Italy. Ni hizo tu ndiye aliandama mpaka shilingi ya mwisho. Savings zangu za Italy. Ningetaka kujua ilikuwa ni pesa kiasi gani, yani ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa 200,000 Kenya shillings. Hizo ndizo ulikuwa umejipanga kuja nazo zikiwa savings zako, maanake ulikuwa unatumia zingine hapa nyumbani? Naam. Then what happened? Nini kilifanyika hatimaye? Baada ya mwaka nikajifungua mtoto wa kiume. Alafu tabia zake zikawasen. Nikamwambia, hapana, mimi hii tabia yako utakuja niua. Juu sasa si unajua kama hamuelewani kwa nyumba, ugomvi kila mara. Nikamwambia hapana, itabidi mimi nimekuachilia. Lakini niliporudi kwetu akanifuata. Na aliponifuata juu nikaona nimezaa mtoto kijana, sasa mtoto kijana si atataka urithi. Sasa si nikaenda. Nikakubali tu nikaenda. Kisha nikazaa watoto wengine wawili. Nikiwa na mimba ya huyu mtoto wake wa pili, nikienda clinic nikatestiwa HIV positive. Na hapo sasa ndio kitumbua kiliingia mchanga tena. Huyu mwanaume hakunitaka tena. Juu tukiwa huko kwa clinic tunafunzwa jinsi ya kukaa, jinsi ya kulea mimba ili mtoto mwenye atazaliwa asiathiriwe. Lakini hatungeelewana naye. So mimi nika abstain, nikamwambia sasa kama hutakubaliana na hii masharti basi wewe ishi. Hata hivyo tena nikapata mtoto mwingine. Na hapo sasa akaniambia penye tumefikia wewe utaenda. Mtoto akiwa na miezi 4. Wakati huo nilikuwa nimeathirika kabisa. Mabega imepanda, mwili imekuwa nyeusi. Akaona mimi siwezi kaa na kitu kama hii hapa. Akaniambia, akanipa tu silent notice. Akaniambia, chochote chenye kiko kwa hii nyumba yangu, chenye kitafanya usiende, chukua na uende. Mtu akuambia hivyo. Mtu akikwambia hivyo, si umemfika mwisho. Nikaona kweli mwanaume hanitaki. Hapo ndio niliondoka. Nilipojaribu kulazimisha kukaa,
hakukusemeka, hakukukulika, hakukulalika. Sikuwa na jinsi ila kutoka. Sasa umetoka kwake ukiwa na watoto 3, uliingia kwake ukiwa na 2, wote ni 5. Nani atakusaidia kuwalea? Sasa bahati ikawa hawa 2 wenye niliingia nao kwake walikuwa wakubwa, hawa wakajiendea. Nikabaki na hawa wake 3. Mtoto wa mwisho akiwa na miezi 4. Nikikuja nyumbani si nilifukuzwa. Mama alisema watu wa ukimwi wanakufa kesho, utakaa hapa, utakufia hapa. Nikaplead na nikamwambia mama, sasa wapi sitakufia? Hata hapa nitakufa, hata penye nitaenda nitakufa. Akasisitiza hutakaa hapa. Mambo ni mawili, either urudi kwako ama uende land. Na kwangu si nilikuwa nimefukuzwa. Sasa nikaamua kwenda kwa kurent. Mambo mawili. Unasema mwanaume alikuachia ugonjwa wa ukimwi na alimaliza pesa zako. Kwanza kabisa, ulikuwa umepangia kufanya nini na zile pesa ulikuwa umesave kutoka Italy? Hata nikienda Italy, mdozi aliniuliza, ni nini unatamani kwa maisha yako? Nikamwambia shamba. Natamani tu shamba tu. Juu niko na watoto, natamani shamba. Akaniambia tuende. Alikuwa ameniambia tu ukipenda ukimaliza huko 3 years, hiyo pesa utakuja ununue shamba. So mimi nikaenda na hiyo confidence ya kununua shamba. Hata nilipokuja na ile pesa yangu kidogo, nilijua tutanunua shamba. Lakini hakutaka hata ninunue hata ng'ombe kwa hiyo pesa, hakutaka. Alitaka yeye azitumie kwenda kutafuta kazi, lakini si kazi anatafuta, ni anasa. Naam. Sasa ulipofika nyumbani, mama akakwambia hautakaa pale, ukatoroka ukaenda kwa kurent. Hapa ni wapi tuliko sasa hivi? Sasa nilikaa kwa rental houses miaka 5. Na sikukaa mbali na nyumbani. Nilikuwa tu hapo karibu. Nilikuwa kwa ile kona pale, ni karibu sana na hapa nyumbani. Nikatoka nikamove nikakuja kwa hii center hapa. Na nyumbani si hapo ndio kwetu. Hapo ndio kwetu nimezaliwa. So, nilikuwa nachota maji hapa, kuna kisima hapo. Na hapa ni kwa babu. Kulikuwa na shedi hapa. Huyu babu nyanya alikuwa ameaga. Sasa babu alikuwa anatoka kuota jua. Na mimi nimekuja maji hapa. Huku amejikojolea. So unajua tu shida ya wazee na mikojo. Alikuwa tu akijikojolea. Atakuja akauke hapa kwa jua. Hakumbuki kuanika malazi. Atarudi tu alale kwa hiyo mikojo hivyo. So nikaenda kuomba baba. Pale tumepita. Nikamwomba baba, si ukubali mimi nikuje niishi hapa ili nisaidie babu. Baba hakusita juu hata yeye sasa si unajua yeye ndiye alikuwa amshughulikie. Sasa yeye akaona amepata mtu wa kumsaidia, hakukataa. Baba ndiye alinikaribisha hapa. Sasa nikaishi na babu kwa muda wa mwaka. Lakini sasa nilikuja kugundua maisha ya mzee inaenda kama graph. Ikianza kushuka ni kushuka. Hata ikijaribu kuenda flat ni kushuka. Ilienda tu hivyo mpaka ikafika mwisho. Babu akaaga. Nami nikabaki hapa. Sasa Rose, ile sababu kubwa ilifanya msichana wako akatuandikia message ni kwa sababu kuna mila ya kikwenu. Inamaanisha nyumba yafaa kubomolewa. Ni nini kinaendelea na hiyo mila, inamaanisha nini na huwa inatendeka namna gani? Hii mila huwa huyu mzee akiaga, kuna ile sasa inapitishwa inaitwa makumbusho. Atakuja kufanyiwa makumbusho, ng'ombe itachinjwa. Kanisa itakaa, siku hizi watu wameokoka, kanisa itakaa, wamsomee nini yake ya mwisho, wamuage. Kisha baada ya kama siku 3 hivi, watu wengi, kama siku 3 hivi, nyumba huwa zinatandazwa, zinaangushwa. Hapo panabaki flat. Naam. Sasa hapa wakati babu yako alipoaga, alikuacha hapa. Umekuwa ukiishi hapa kwa miaka mingapi na nyumba inafaa kubomolewa lini? Niliingia hapa mwaka wa 2014. Niliingia hapa 2014. Alafu 2015 babu akaaga. Kwa hivyo nimekuwa hapa kwa muda wa kama miaka 11. Na wanateta hii nyumba imekaa sana, inatakana iondoke.
Ndio sababu wanataka kuziangusha juu sasa wamalize mambo ya mzee, pia nyumba zisiwe. Naam. Nyumba ikiwa ni nini kinaweza fanyika, ama ni kwani kuna shida gani? Sasa shida ni hizi mashamba ziligawa, na upande wa wenye nyumba iko ni upande wa mwingine. Labda ingekuwa kwa hiyo kijana wake mdogo mwenye ako hai sahi, zingekaa labda paka zianguke zenyewe, lakini mwenye nyumba, mwenye shamba anadai hizi nyumba zina occupy space kubwa, kwa hivyo anataka zitoke ili alime chakula hapo. Na kimila nyumba inabomolewa kwa nini? Juu wenyewe hawako, wameaga wote. Sasa wewe unafaa kwenda wapi? Mimi either nafaa, Mungu akinijalia nikipata mtu wa kungojea ni mngojee kwa boma, kama sitapata niende kurent, kwa rental. Unamaanisha nini upate mtu wa kungojea kwa boma? Kuna watu ambao hujenga tu na wanaishia mijini juu labda juu ya kazi. Sasa wanawacha boma, kuna nyumba huko, na sasa nyumba siku hizi haiwezi kaa hapo bure juu hata madirisha inang'olewa, hata milango. Sasa huwa na prefer mtu akae hapo. Hiyo ndio kungoja. Hiyo ni njia moja, ama ingine uende tu kwa rental ulipe moja kwa moja. Hii nyumba inabomolewa lini? Mapema Januari 2025. Sasa by then unafaa kuwa umeshaondoka. Wanaweza nishikilia mpaka labda mwisho wa Disemba, kama bado kuna masiku kadhaa wabomoe na ninatoka. Sasa mame, unatueleza kwamba ikifikia Januari 2025 hautakuwa hapa, nyumba haitakuwa, wewe utakuwa wapi? Naam, sitakuwa hapa, nyumba haitakuwa, nitakuwa nimepata hizo sehemu mbili za kuishi. Either pa kungojea mtu ama kurent moja kwa moja. Na watoto uko na wangapi ambao uko na wao? Manake umesema wawili walikuwa wakubwa, uko na wangapi hapa, unaishi na wangapi? Wawili, na wako shule. Wako shule gani? Classes gani? Mmoja ana Dale, ako form 1 mdogo, na huyu mwenye anamfuata ako form 3. Ingawaje huyu ana board. Kuna yule uliniambia kwa university, nini kiliendelea? Hakuna matumishi. Akifika huko hakuna, anasema nimelala njaa, mara naenda darasa pia njaa. Sasa inabidi haendi kokote, anakaa tu. Naam. Huyu mtu ambaye alikutumia card ukiwa Italy, unaona kama alikutatizia maisha? Manake mlikuwa mmepanga hadi mkaoana. Mimi nilishangaa na huyu mtu juu, hata mtu akikataa mke, ukidifa na mke, unakataa paka watoto. Alinikataza sibaribaseta. Alikataza pia watoto si wake. Alisema watoto si wake? Na watoto ni wake, alisema. Mlikuwa kwa ndoa? Tulikuwa kwa ndoa 12 years. Mlikaa 12 years? Yeah. Na sasa hamnanga mawasiliano kati yako na yeye? Hatuna mawasiliano juu alikataa watoto si wake, na hakuwahi wasaidia, hivyo tu ndi alienda. Mam, umekuwa kwa ndoa mbili kabla uende Italy, na after kutoka Italy ukaingia kwa ndoa ingine. Maono yako kuhusu ndoa ni gani? Maono yangu kuhusu ndoa, ndoa ni ngumu. Ndoa ni ngumu, lakini ndio hivyo. Sikujaliwa ndoa. Nitamani kuwa kwa ndoa, lakini sikujaliwa labda. Naam. Sasa ni madawa tu unatumia ili uweze kusustain health yako. Mnapelekanaje na madawa, unayapata kivipi? Natumia tu dawa. Madawa naipata rahisi. Kuko na hii shirika la Ampath liko Eldoret, na kuna mabranches humu ndani. Wanatupea dawa, wanatufuatilia kabisa. Siku ya kliniki kama itakuwa kesho, napigiwa leo simu, mama tunakukumbusha kesho ni kliniki. Hivyo tu wanatufuatilia, hivyo tuko vizuri. Mam, kuna mtu ambaye anakutazama kwa hivi sasa, anajiuliza anaweza simama na wewe kwa njia gani? Ungetaka mtu ambaye anatazama asimame na wewe kwa njia gani? Mahali nimefikia hapa, natamani tu nikuwe tu na kanyumba tu na choo. Hata kama patakuwa padogo nisitoshee kuzikwa hapo, nitazikwa makaburini.
Juu penye nimefikia hapa sina jinsi. Umetaja makaburini, nilikuwa nataka kuuliza ni akina nani wanabomoa nyumba kwanza? Ni yule baba mdogo alibaki. Kwa kulingana na tamaduni yeye ndiye nitakana amalizane na hii mambo. Juu yeye tu ndiye ako, ni mmoja tu alibaki. Yeah. Sasa wewe wakati umetoka huko nje utakuwa wanani? Utakuwa wanani kweli? Utakuwa wa Mungu. Hiyo ni mila kwamba wasichana wa Kiluhya hawapati pahali pa kukaa. Ingawaje serikali ilisema, lakini bado ni ngumu. Sasa wakifariki wanazikwa wapi? Wasichana, ukipata mtu akikufeva, labda ukipata ndugu yako akikufeva, akikupiti, watakuzika kwa kichaka kando kabisa mwisho wa shamba. Utazikwa hapo. Haya, sasa unaweza kupeana nambari yako ya simu ili ambaye anaweza kuwasiliana na wewe awasiliane na wewe kwa njia moja ama nyingine. Anaweza simama na wewe kwa njia moja ama nyingine. Kuna wale watakupa mawaidha, maneno ya kukupea uvumilivu ili maisha iweze kusonga mama. Naam. Nambari zangu za simu ni 0723966971 0723966971. Na umerejista na jina gani? Rose Akola Maganga. Rose Akola Maganga. Tunashukuru sana Rose kwa kutualika hapa tuweze kusikiza story yako, experience yako ya hapa Kenya, Italy na vile vile ya ndoa. Lakini kabla tujaondoka, uko na mtoto msichana, manake ndiye alituandikia message. Na kuna pia wasichana ambao wangetaka kuingia kwa ndoa. Mawaidha yoyote kwao? Naam. Wawe wavumilivu. Ingawaje wanasema saizi mtu akikutishia maisha, hiyo tu ndio shida. Lakini kama atakuprovidea vya kukupea, vumilia. Naam. Ujumbe wako kwa yule mwanaume ambaye alikutumia kadi ukiwa Italy, akaja umesema kwamba alitumia pesa zako vibaya, akakupa ugonjwa na akakuacha, yani mkakosana kindoa ama kimapenzi. Ujumbe wako kwake ni gani? Ujumbe wangu kwake, mimi nilimsamehe. Na ninamwombea Mungu aishi, asife, aone na macho. Tuko Family, that's the story and life experiences of one Rose Akola from here in Kakamega County. We said we'll be traveling to where you are to listen to your story. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching and thank you for your support.